Hello guys, I have decided to tell a story that I came across on social media. And this story, it's about an airplane. Yeah, so kulikuwa na watu watano wenye walikuwa na travel in the airplane, bila ku count the pilot. So kulikuwa na pastor, two politicians, a businessman, na kulikuwa na katoi. So, as you all know, sometimes kuna kuanga na shinda za ile ndege inaleta shida inakuwa inafika mpaka point watu taruka na parachute. So, si ndege yenyewe alikuwa na travel na ikaanza issues. So, pasta ndio alianza juu kulikuwa na parachutes ine. So, si no obvious mtu mmoja akuwa apate nini parachute. So pastor akasema jewe, mimi siwezi kubali kukufa cause sijamaliza kumbilia watu na lazima niumbilie watu. Au yeye akachukua yake akashuka. Jataki kukufa huyo, sasa kuna mtu anapenda death. Haya, businessman ni nani? Na yeye akasema mimi sijaandika will. Na watoto wangu na juu obvious wataachwa wakipigania. Mama na siwezi kubali hivyo. Alafu sasa si wamebaki the kid and the two politicians. Three politicians, mmoja alisema, oh, mimi hii kiti lazima niikalie hii kiti. Na akachukua, akaumia. So wamebaki one politician and the kid. But huyu politician mwenye alibaki, akaona manzi yeye, at least yeye, ako na familia na huyu mtoto should have a brighter future. So akamwambia, fanya hivi, wewe chukua hii parachute imebaki, wewe uruke, mimi sina shida. Guess what? Mtu huyu alimwambiaje? Sikuaje hapa, tunaenda sisi wote, cause the other politician mwenye ameruka. Imagine amechukua bag yangu akaruka nayo. So we are remaining with two parachutes. So story hapo ndio story inaishia. So kutoka kwa hiyo story imenifunza lot. Being selfish sometimes can make you end up in a bad situation. Kama sisi wa politician, kama angeamua kuchukua nini aruke, ajisacrifice, sasa angekuwa arrive. So sometimes sacrifice bado inahitajika in everything that you do. Sacrifice is so important. Ndio tunaona hapa, the other politician mwenye alibaki alienda kusurvive. Ndio alikuwa amejisacrifice, ndio mtoto aendelee na life. So guys, that's the end of my story. Kama ime inspire, kama ime kupendeza, imanze unaeta comment. Yeah. Bye bye.